Nilikuja katika nchi hii katikati mwa miaka ya 90. Nilisomea shahada yangu katika masomo tofauti kabisa na sekta hii. Kisha nilihamia Minnesota sababu niliolewa huko. Hapo nilikumbana na changamoto ya visa yangu ya kazi iliyokuwa inakaribia kuisha. Kila mtu unajikuta anakusukuma kuingia katika sekta hii kuwa muuguzi msaidizi. Inafanya uwe na uhakika wa kipato chako huku ukifikiria hatua inayofuata. Ni njia ya kujitafuta. Nilikuja hapa Julai 2012. Nilikuwa na mashaka sababu nchini Ufilipino nilikuwa nina kazi nzuri. Nilikuwa mtendaji msaidizi katika kampuni ya uhandisi. Nilikuwa najiuliza, nitafundisha nini? Sijui hata tamaduni za hapa. Rafiki mmoja wa mume wangu aliniuliza kama ninaweza kumtunza mama yake mwenye dalili za kuanza kupoteza kumbukumbu. Sikuwa na uzoefu wowote, ila kwa kuwa nilikuwa natafuta kazi nilikubali. Wakati huo kulikuwa na kituo cha huduma ya makazi na malezi kwa wanaopoteza kumbukumbu karibu na tulipoishi. Nikasema nitafanya kazi hapo siku moja. Niliomba kazi. Nilianza kama mpishi msaidizi. Baada ya miezi 9 walinipa kazi ya kiongozi msaidizi. Hiyo ilipelekea mimi kuwa meneja wa rasilimali watu na meneja wa biashara. Mimi nimetokea Kenya. Nilishangaa kwamba majani yanaanguka chini. Nilishangazwa pia kwamba barafu zinapoanguka zinabaki chini kwenye ardhi. Lakini unajaribu tu kuzoea. Nilianza kwa kufanya kazi kama muuguzi msaidizi. Niliweza kufanya kazi hiyo na kwenda shule kwa wakati mmoja. Walivutiwa na kazi niliyofanya na wakaendelea kunipa ufadhili wa masomo niendelee kusoma zaidi. Nilivyoendelea kukua na kusonga mbele, nikawa mkurugenzi wa uuguzi. Ikiwa mimi niliweza, basi mtu yeyote anaweza. Nilianza kama muuguzi msaidizi, kisha nikawa TMA, LPN, RN, hadi sasa kuwa mkurugenzi katika nafasi mbalimbali. Yote yanawezekana. Nilitambua kuwa ninapaswa kujifunza kujiamini ili niweze kufanikiwa hapa Marekani. Wakati mwingine nilipoongea na wazazi wangu, kadri nilivyozidi kuelewa utamaduni wa hapa waliniambia, "Hebu tulia, unaongea kwa ukali." Ilikuwa vigumu kwangu kupokea hayo, kwa kuwa sasa nilikuwa nimebadilika na kuwa aina ya mtu ambaye utamaduni wetu kwa asili ulikuwa haumpendi sababu ya kauli zake kali. Hata hivyo, unaposikiliza hadithi ya mtu aliyehamia nchi nyingine, haibebwi na anamfahamu nani, bali inabebwa na bidii ya kazi yake. Nilianza kuandaa ratiba, kutoa mafunzo ya huduma kwa wateja, kuwa karibu na wakazi wa hapa, kusikiliza matatizo yao na kuhakikisha yanafuatiliwa. Mkurugenzi mtendaji aliniona na kuniongoza. Aliniambia, "Nitakufundisha kila kitu kuhusu kazi hii." Hatimaye nami nikawa mkurugenzi mtendaji. Kama unataka kukua, kuna programu za ufadhili wa masomo, kuna programu za uongozi na ushauri ambazo unaweza kupitia, na unaweza kukua hatua kwa hatua hadi kufanikiwa. Na mashirika pia yamebadilika ili yaweze kufanya kazi na watu wa tamaduni mbalimbali ili yaweze kukabiliana na changamoto hizo zote. Moja falsafa yangu ni hii: usikue peke yako, kuwa na wengine, ili pale changamoto inapotokea uwe na mahali salama pa kushika. Sekta ya huduma za malezi ya muda mrefu ina fursa nyingi za ajira. Kila mguso, kila mawasiliano unayofanya na kumwona mtu akitabasamu kuwa hapo kwa ajili yao ni mambo yenye umuhimu mkubwa. Huduma ya afya ni mojawapo ya maeneo mazuri ambayo unaweza kuingia na kuleta mabadiliko.